This is Gleason TV. Tuanze kwanza na introduction hapo. Bro, tuanze. Naona Tale Boy. Tujue msanii wa Kitale. Yeah, tumjue. So tunaanza na hiyo introduction ya kawimbo. Anasikia kuna kawimbo yanaitwa nini? Wasafi Call. Moto sana. Moto sana tunaanza nayo. Bro, tuna kuja design kama hiyo. Tumjue. Yeah. Right up. Mkauta, chawe chao, emunde minita wasafi. Hili mwanzo siku sita, hizi demo na hizi nafasi. Yo, what up people? This is Gleason Peters. Ni kama kawaida tuko kwa Backbeat Show. Na leo tuko na msanii mnoma mngori kutoka Kitale. Anajiita Sanjay Brandy. Bila kusahau DJ Mnoma. Moto sana, niite DJ Bullet awe. Yeah. Na tunaanza show hivi. Moto sana. Sasa, okay. Tunaanza kupreview. Tunaanza na preview ya ngoma. Tuone kwanza hapo ndio tuanze kucomment hiyo ngoma yake. Aha. So aje tunaanza na ngoma gani? Ngoma ya kwanza? Ngoma ya kwanza nilifanya ito mitume. So unaweza anza mitume itakuwa poa. Okay, mitume. I think uko naye. Tunaanza na mitume. Safi kabisa. Alafu ya moto sana. Ngoma sana. Nice. Yeah. Sanjay Brandy. Tale Boy. Tushapata kitu cha kuongelea bwana. Mitume ni slums ama ni mitume bwana mzee, ndio ghetto mzee. Ndio ghetto mzee, penye umezaliwa. Ghetto yeah. Ukacheza mchere bwana. Hapo hivyo umekua. Ushawaga hapo. Bado sana. Bado bwana. Mimi naona hizi ndevu hizi nini ama ni ni ile tu usanii unajua, mimi nielewa tu, lazima nijipake nje. Okay. Hebu tueleze kuhusu hiyo ngoma mitume nini challenge ilikuwaje kwenda studio, mwaka gani imekokuaje? Mitume ilienda studio. Tukaongea na producer akaniambia track. Yeah. I think sikuwa na challenge sana, kwa nilikuwa nimeongea naye, nimeelewana naye, so akaniambia track. Hata kuimba pia sikuwa na challenge sana, kwa kuwa ilikuwa my first song. Though ndio my first song nilitolea video, so sikuwa na challenge kubwa sana. Nilimba hapo, niliandika mistari kwa studio. Sikwenda kama nimejipanga, wala siku train sana. Ndio tu mistari hapo kwa studio nikamalizana nayo. Nikameet na Peter mwenyewe, director. So pia ilikuwa ngumu sana, kwa maana kipi ingeze ili though ilikuwa first video, lakini niliongea naye nikaelewana naye. So siku find kwa ni hard. Hapo ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 2018. So usani kamili ilianza 2018. So mbali na kujiita Tale Boy, jina yako sasa official name unajulikana kama nani? Bora nacheka. Najua inakuwa ngumu kusema, lakini tabii tumesema. Mimi ni Brian Odaka. Brian Odaka. Perfect. Kabisa. Brian. Sani, nimeficha ficha. Okay. Bila shida, tushaona hiyo, so tunaweza enda kwa next song. Tupitie na tufanye preview. So, next song after mitume nifanye nini? Ndio nifunze dua kwa gospel. Nifunze dua. Yeah. Nifunze dua. Nataka kufunza dua huyu. Nifunze dua. Umechoka na dua. So uliamua baada ya mitume ukaamua nifunze dua. Ameambia mtaa wake dua kidogo bana. Aha. At least unajua wakati mwingine wanamrudia Mungu. Bro, umenijenga. Bro,
kujenga. Na mimi nataka kufunzwa leo, wacha tuone venye nifunzwe ndio ilikuwa inakaa ile ile kuja kujaje DJ. Sanchez Branti, ndani ya kanisa. Moto sana. Tande boy. Okay, from Tande boy. Tande boy. Maana Tande boy ni hiyo jina ulitoa wapi? Tande boy kwanza ina maana mbili. Tande boy mimi mwenyewe I come from Kitale. Kitale najivunia kwa natokea Kitale. Alafu pia mimi mwenyewe ni talented. So iko na maana mbili, ni talented boy ama Kitale boy. So nikakupisha kwa Tale boy. So imesimamia vitu mbili, talented, Kitale boy. Wazi. Sasa tunarudi kwa song kwenyewe. Yaani ukakaa chini ukasema like now mimi no. Mimi nataka kufunzwa dua, sio? Yeah. Kasini ukaandika mistari mwisho kuandika mistari ukaona ile inafaa in the studio. I think maandika so mob sana kati hiyo hiyo process ya kuandika hiyo nifunze dua. Duko naandika so mob but ukachagua nifunze dua. Ulichagua fungu lilio njema basi. Tuseme kitu okay DJ. Okay, kwa hiyo song imekuguza aje, imekufikia aje? Yeye nifunze dua kama mimi. Ngoma iko sawa na iko na message pia kwa society ya kisaizi. Sure. Na so mimi nimeenda kuuliza unajua kidogo nimeona hiyo mitume na nifunze dua iko diko mbali sana. So sijui hii nifunze dua na mitume na tofauti gani? Tofauti mitume ni afro, ni afro pop, imechapa na design za afro, afro music. Lakini nifunze dua imechapa kitu kama like design ya bongo kidesign kidogo na ni bongo gospel since sasa wa Kenya naita bongo gospel. Yeah, so kuna tofauti tu ya flavor kidogo. Kwa hivyo ni bongo gospel. Yeah. Tumesikia. Acha tuone ya pili, tuone na number 3. Ona umeanza mitume. Mitume ilikuwa secular ama ni tunaweza kuitaje? Mitume tuseme ni community. Kwa community ukaenda gospel. Yeah. So tutafuta ya tatu. Number 3 ni gani? Chombe. Hey, kutoka ni kwanza ndio kana chombe bro. Buda achizo. Wow. I'm telling you. Kwa hiyo ni video nakuja tu nayo. Huh? Imechachisha eh. Buda ulikuwa pose ukakuwa tena na. Yaani video. Okay. Twende tuone. Tumpe chance. Haya. Acha tuipate design. Kila siku ntampandwa na hasira hiyo. Ilo mpenzi mtanipa jamani. Saa zingine nashindwa, ila ta moyo mtatetema. Nikikuona nakonda. Buta. Ukatoka hapa, kaenda hapa, kamalizia hapa. Okay. Okay, your idea ama vile ulifanya nifunze dua. Ukaenda kwa next. So, unaimba gospel, wewe msanii wa gospel ama wa mimi sasa naweza hicho tu society artist. Society artist is categorize kama gospel ama. But see, kwa hiyo acha tuulize, so tuseme wewe unafanya tu muziki yenye imekuja kwa kichwa. Kwa hiyo ikikuja unaimba. Na mimi yani idea yote mbona iko nzuri.
boring fresh ambayo ni nzuri pia nikigusia msee anasema yeye ah hii ya idea iko poa ya. Iko poa sana. So labda tunaulize so far umefanya collab na wasanii wa gani hapa Trans Nzoia County? Nimefanya collab na Trans Nzoia County, nimefanya collab na Benkido. Nimefanya collab na Seta Jets. Nilifanya collab na wasanii kadhaa, hata kuna ngoma tulibaini kwa Treaty Trends. Yeah, nilifanya Clayson Peters kwa ikiwa mwandani. Kuwa na wasanii kadhaa kadhaa paka. So far mtu sahihi akikomba collab unaweza mpatia. So collab inategemea, kwanza mimi siwezi kataa collab though sikuwa na mpango yote sahihi ya collab. Lakini inategemea itakuwa ni collab na atakuwa na gharama gani ya collab. Maybe kama ni collab iko ni ngoma yake. Ya agaramikie kama ngoma yake, lakini sio una post kwa account yake tunasaidia na kushare. Ya maybe kwenye yake tu, lakini so sasa hizi unasema mtu akitaka collab lazima kuje na sadaka. Ah, mimi siwezi sema siwezi taji sadaka yote. Lakini bora tu agaramikie kama ni ngoma yake, ni collab ametaka ngoma yake, maybe ametaka niweke verse fulani kwa ngoma yake, maana anaweza fit. Sawa. Ya ni ngoma yake mimi na naweka tu na feature ndani naweka tu, siwezi kwa bora aimbe mzuri ngoma pia ni fresh. Mimi siwezi kwa na swali. Okay. Yeah, I understand. But okay, kuna nyingine. Song nyingine ama nini? Azingine spengine ma audios tu. Na okay, DJ kuna video nyingine after chombe chombe umefanya kuna, kitu? Kuna video ya Totopenzi. Totopenzi, hiyo ni mwaka gani? Totopenzi nilifanya I think mwaka ukisha hii 2020. 2020 ukisha. Yeah. 2020 ukisha. Okay, DJ ni kama uko nayo si unaweza kutu Asa from the beat. Oh my God, he's back. He's back. Did you let him? Song kama hii juu naona for me in touch naenda ku okay mimi in touch ningekuwa mimi ndo naimba ningeenda nikaimbia mrembo wangu vipi hivi tu na najua lazima ange feel sana so hii song by the sincerely sikuwa na idea yote ya hii song wala sikuwa naandika mambo yote lakini mimi nifika studio hivi so tulikuwa nimekawia kutoa song nimekaa na producer tumetulia sasa tuko peke yetu hakuna mtu mwingine. So producer akasema Sanjay kuna beat nimekuwa nikiunda hapa hivi naunda ukipiga mistari ndani ni fresh na kuachia free kama bonus. So mimi akanikaa beat hapo hivyo mimi nikaingia booth na siko nimeandika any hata writing yote kwa ngoma lyrics yote siko nimeandika. Huko na idea yote. So siko na idea yote nilipiga tu freestyle yote paka mwisho. Nilipiga freestyle hivyo producer akanikaambia nirudie akasikiza akasema acha sikiza akasema ah hapana usirudie acha tu hapo. Na aka edit hivyo tu hata sikufanya kitu kingine yote. So ilikuwa ni freestyle. Ni talanta pia. Ni talanta. Talanta ni ya singo kitu. No, mimi ngumu kwangu, mimi ngumu.
Okay, na nimeona kuna kitu imejirudia. Rudia sana. Mm-hmm. Kwa video zako zote tangu 2018 mm-hmm. to 2020. Aha. Yeah, kuna umefanya na producer mmoja. Producer wa audio. Yeah, okay, ile video kwa video video nimefanya na producer mmoja, lakini kuna ma songs ambayo pia nimefanya na producer tofauti. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Sasa kwa mbona ukachagua kufanya na producer wa video mmoja tu kwa nyimbo zako zote? Okay, kitu kwanza producer wa video mmoja nimefanya naye kwa sababu gani? Sikimbo song ya kwanza ni mtu ambaye alijitolea kunisupport kwa those 6 seasons, sema nimlipa vile inafaa. Mm-hmm. Lakini alinisupport pakubwa, so na ile urafiki ukaendelea hivyo. Song ya pili akanifanyia ambayo pia ilifresha watu wengi sana, quality nini. Song ya tatu pia ni song ambayo pia watu wengi wamekubali, so niliamua afadhali ni maintain. Watu wengi waliniambia bro maintain, shikana nao jamaa, chemistry ndio inaingiana. Pia ukiona kitu mafans wanakubali, basi utawapa watu kwa ajili yao na unawafanyia kazi kabisa. Okay, this is DJ. Mm-hmm. Nilo la mwisho tuende kwa crazy photos. 5 crazy photos. Hey, umo tuchenge na crazy photos. 5 crazy photos. Sasa ningependa tu kuambia Sanje. Na so far si ati sijawahi kutana na Sanje. Kimimi Sanje naona ni msanii ambaye anajituma. Ni msanii ambaye anajaribu kuweka uhusiano mzuri sana yeye na mafans wake. Mwanzo yeye hakuna siku utapata anabishana na mafans wake ama anakuwa juu ama na hiyo majivuno kwake, sijaona hiyo. So Sanje, ningependa kuambia wewe endelea na hiyo moyo. So siku moja Mwenyezi Mungu atakufungulia. Kila kitu kitakuwa tu sawa, wewe endelea na hiyo bidii, alafu pia kuwa mchangamfu kidogo, acheke. Uko sawa kabisa. So wakati pia unafanya kitu, fanya kitu yenye hata mtu akisikia na anajipata akilia. But you nashukuru sana, umefanya kazi safi. Nashukuru. Big up bro, moto sana. Thank you. Eh. For me naweza kuambia yeah, endelee hivyo. Ya kama uko na fans, wewe uko na fans, unajua ni wanakufuata sana, so fanya kazi na usistop. Yeah. Quality tafuta, maana fans wako najua wanapenda quality. Yeah. So tafuta. So kwa kifupi tunataka kuingia kwa crazy 5 photos from Sanje Bronte. Wabe. I'm telling you. Ni maajabu. Kuna maswali tu huku. Sasa sijui hapa kunaendaje. Kwanza. Wabe, ngoja wewe bro. Kuliko kwa hii. Tini Photoshop. Mlikutana wapi wewe bro? Pose alikuwa ni friend wangu sana. Yeah, nilikuwa friend wangu sana though, sasa si ile friend ya ku live wa kugoteana tu baby kwa chat. Mhm. So like kuna best yangu niliposti picha. Kwa wakati niliposti picha nilikuwa peke yangu. So nikaona dakika kitu after 20 minutes nikaona kwa status yake, nikaona ni ameka niko na pose ndio. So nikashtuka nikashangaa, huyu ni mtu mwingine tofauti ama ni mimi. So ni hivyo tu. Na huyo alijuaje wewe na pose mko kimoja? Ah, ndio maana nimesema ni friend wangu, ni mtu tuko close. Oh, so sana kujua na kujua unapenda nini. Yeah, wala pia nilikuwa napenda kusikiza ngoma za pose wakati mwingine. Oh, so akajua tu wewe na pose. Akaona akifanya bwana fresh zaidi. Tuende kwa next hapo. Wasanii wakosa kazi. Wasanii wakosa kazi. Wakosa kazi. Tuko sasa ni safi. Unachoma. Unachoma bara. Unaona wapi? Huko wapi? Ngoja kwanza. Hii place gani? Hapo ni ghetto. Acha okay. Acha na hapo ni wapi? Hiyo ni mwaka gani? Yeah, ilikuwa 2017 December hapo hivyo. Bro, uko umejitambua nini? Vipi bana, wewe ulikuwa umepigilia mbwenya, umesumbua mbaya sana. Bro, yeah, bro, bro, kwa sababu acha kwambie, kwa sababu kinaangalia hivi unasema, jamaa kwa sawa. Lakini wakati hiyo bana, mimi nilikuwa na rock mbaya sana. Wakati niko hivyo, Bro, sasa hiyo ilikuwa after Christmas ama nini? Je, unaona hiyo kwa? Nakumbuka hiyo time baadaye nilikuwa na vitilo tu mtaani. Nilikuwa jobless hadi nilikuwa minato natulia mtaani. Nikabidi bidi ufanye jambo yani. Nikabidi nipige picha bana fresh atukonosha watu bado niko baya. Tuone next. Moto sana. Picha za zamani. Tuone nyingine. Aitwa Sanje Brandi.
Nifunze dua, nifunze dua. Unasa hii dua sasa uko ndani yake. Nifunze dua. Hivyo bwana. Mamwasa kuswali. Kuswali mbaya sana. Alhamdulillah. Kidogo Simba. Simba nimeamini. Nifunze dua. Ilikuwa na sababu. Either ilikuwa ni hii time ama kuna vile vile unakuwa tu mtu wako. So mimi mwenyewe babangu kwa Muislamu. Nani? Babangu alikuwa Muislamu. So lakini hivi kidogo babangu alianga 2008. So ilikuwa wakati mother alikuwa bado hajaslim, alikuwa in the process ya kuslim. Lakini hakuslim. So wakati alipass akatukabaki na mother, so nilikuwa nakupigiwa na shosh simu na niambia niaje umeenda mosque. Na mada nani niambia vao uende church umeona. So ilikuwa hivyo. So ikafika time, so mimi unajua kati, so sikuwa na mtu wa kunigaidi kwenda mosque. Sasa nilikuwa naendaga church nini. So hata nijifunze dua, ukisikia vizuri nijifunze dua ni gospel. Si ndio? Naona nijifunze dua kwa sababu ya ishara ya nini kwa jina la baba nini. Tena umeshutia hiyo video yako imeenda church, imeenda church, si mosque. So si ndio bado nilikuwa na changamoto kidogo. So hiyo changamoto nini, nikafika time niliamua tu mwenyewe ndio ndi mosque ni. Kama dini yangu, imani yangu ilikuwa iko pale zaidi. So niliamua ni hivyo bwana. Anaitwa Sanjay. Anaitwa Sanjay Brandy. Simba. Moto sana. Hizo ndio crazy photos. Hizo ndio crazy photos, lakini kuna vile umechoma kidogo, lakini kwa sawa, kwa sawa. Okay, ndio umechoma kidogo. Kidogo yani. But in life by the way. Ni vile zamani before kwe. Baba bana. Unajua still bado. Hapo ulikuwa unajiita nani? Hapo ulikuwa unajiita nani kwa mwanzo? Still bado na graduate bana. Mimi nilikuwa naitwa Sanjay Brayo. Oh, Sanjay Brayo hapo mwanzo. Nilikuwa na majina mengi bana before kufika hivi bana, nilikuwa na majina. Nilikuwa na majina bana. Alafu bora kuna kitu kingine hapa. Huko umeona. Hujaiona? Hebu angalia. Acha kusema. Unajua wamelee kitu. Alafu niambie nani ya mwaka gani. Sasa ngoja. Tumecheza kiwewe. Sanjay Brayo. Oh, hapo ndo time unasema Sanjay Brayo. Bodo mtu ilikuwa mwaka gani kwanza hapo? Hizi picha deleted mtandao bwana. Hii picha zimetoka wapi? No, tulifanya utafiti kidogo. Unajua before to host msanii hapa tunafanya 1 2 3 tunajua msanii ni nani, anatoka wapi, anakujaje. That's why tukakuita hapa hivi. Tulijadiliana na Mr. DJ, DJ Mlatawe. Kwa nini tufanye nini, acha tutembee place tutapata. Tumepata kama best na wengine. Lakini si mbaya. Hapa hivi ilikuwa umeanza kutoa wii, ulikuwa msanii bado? Hapa nilikuwa nimetoa ngoma ya kwanza, ilikuwa inaitwa Usinione Sponsor. Oh, so hii ni poster ya ngoma? Ilikuwa ni kuna poster ya ngoma, lakini though mwenye alikuwa na muda kunimalizia. Sasa ikabidi nikachorea. Bro ulikuwa acha nisichome. Wow, hiyo nyingine. Hapo sasa ulikuwa karibu fike digi hapo zee, si ndio? Hapo ndio ulikuwa umeingia. Bonnie. Juna na. Anabeba baga mzinga ya nyuki. Si. Akopaka hapa na mzinga ya nyuki. Hapo ni. Budo ulikuwa sawa. Hii ni recent photo, si ndio? Sometimes ni kujinice tu kidogo yani. Au kama umetulia. Simona hata niko nivalia red kumaanisha ni Valentine flag. Ulikuwa ni Valentine. Na siko na mtu. Umeona nyumba peke yangu. Sasa kumaanisha my Valentine nilikuwa ni je fresh mwenyewe tu. Buda. Eh, auto sana. Moto sana. So before you share your handles kwa fans, kuna lot utaona kuna wasanii watataka kufuata kufanya nini. Naona bado photo zako zinaendelea hapo ukipiga job. Yeah. Okay, najua wasanii watakufuatilia sana, watataka kujua ni nani, kama wanaomba collab nini. So before that, the advice, kuna artists upcoming. Wanajaribu hata kufikia wewe bado. Wako pale nje. Wao wako tu pale nje, wanataka tu kukuona. So I think unaweza angalia kwa main camera. This is kitu kwanza mimi naamini siku yote. Mtu ambaye ana nia lazima akuwe na bidii, lazima ajitume. So kwa hivyo kama kuna msanii ambaye pia anatamani kufika mahali, lazima aanze andike mistari, lazima ajipange, yani una prepare for the future. Lazima hata Yesu mwenyewe wali prepare the way, si ndio? So una prepare for something good. Yani lazima ujikuwe na bidii, ujitume zaidi, uandike mistari, uulize wenzako,
uangalie mafans wanasemaje kuhusu muziki wako. So yani ni bidii tu ndio kuweka Mungu mbele, kuwa na bidii na matumaini na pia kusaidia wenzako pia inasaidia. Okay, handle zako afu Mr. DJ aseme neno la mwisho tukafunge. Labda Facebook ni ile nini vitu kama hizo, Twitter. Me Facebook unanipata kama Sanjay Brandy Taleboy, YouTube hiyo about Sanjay Brandy Taleboy, Twitter hivyo tu, yani kila mahali Sanjay Brandy Taleboy unanipata. Instagram unanipata Taleboy, kiasi Taleboy unapata Instagram yangu. DJ vipi? Hata wewe unaweza kupata aje bwana, inafuta wakutafute. Nenda mzangu unaziona tu hapo kwa laptop unacheza kama wewe. Mulatawe 254. Ndio hiyo sasa. Yaani kwa Facebook unanipata kama Justus Mulatawe, Instagram Justus Mulatawe, Twitter Justus Mulatawe, FB Justus Mulatawe. Yeah, and for me Crescent Peters, FB Crescent Peters, Insta Crescent Peters. Kote kwa Crescent Peters. Ukinipata kwa barabara unifuate kama Crescent Peters. Auto sana. Yo na tunakafunga hapa hivi. Tunafunga na chombe chombe kwa. Tunafunga na chombe chombe. Na chombe chombe. Ndio ngoma inaua sio. Kama mimi na twende. Buda. Tell me boy. Nataka nielewe kindani. Ujumbe unasema moyo ni nini? Ni siku na siku za urangi. Usitenge na changa my mind. Kila siku tapando na sio yo yo yo. Ilo mpendo tanipa jamani. Tazingini ndashigona. Ilaza moyo mtatete. Nikipuna ndakonda. Iyatapiru ndana. Neri chome chome. Nepi nikolame. Soko bali tome. Neri chome chome. Nepi nikolame. Soko bali tome. Iyo mana ninasema ukibita. Crescent TV, the authentic voice you should trust.